maneno. So sisi tuko hapa, guys, we are very proud of you. Congratulations again on behalf of the whole country. You have made us proud and we are very proud of you. Asanteni sana, tuko pamoja, lakini sisi tulikubaliana ile mambo mengine tuweke kando. Wanyama, you make us proud. You know, you scored one historic goal for Southampton. Last week, Your Excellency, when we were preparing a good gesture on behalf of the government, the month of Kafanya, to lay off 150 buses to good. Bring supporters here. Okay. But we were very much impressed because fans were put away. We had to increase the number of buses. We have over 397 buses, 387 buses, since morning from 10 a.m. So that is a promise in the court fulfilled. Ya pili Your Excellency in a very small way, kwa nimesema wakishinda, itawadunga mita tatu. This is one generation. Sisi tulichapiga yetu ni yenu sasa, si ndio? At least next month ama next year tuko na nyinyi jamaa, si ndio? Inaweza bana. Hapa ni aje. Safi. You can pass. You can play. Asante. Nafikiri Musa anasahau. Tukifanyana. Kama sports board ya Nairobi City Council. Sisi tuko na nyinyi mpaka 2022 mwende World Cup. Eh. Ndio mambo ya mchezo. Kabla taleko. Jambo sote. Taleko, taleko, pia taleko. Nyingi utasema kile mwanzo. Boys, mimi nimefurahi. Wewe naongea ni nini manga? Oh, nimesema tumefurahi jo. Mmetume crowd. Na mimi nimefurahi juu vile vijana wa mtaani wanatuinua. Na tunajua tutafika faa. So tuendelee tu hivyo, tuko na governor.
ametupatia hii opportunity mmesikia, tuta make sure stadium za mtaani zimetengenezwa, ndio tukuze talent zile zinatoka chini mtaani. Na every time nataka support, kama player mkifinyika msinyamaze, kwa sababu this time mtu kama mimi wa mtaa Musa Oliech tumepatiwa hiyo platform. So ukiwa na problem yote unatuambia na sisi tunakuchia kwa mdosi ama vipi? And we are proud of you. Tuko na power serikali ndogo na tuko na power, tuko kwa power. Michael,